kufunua kwezi mtukufu bwana coordinator mtonga mjoka ya ilololoji Rahel imamu hatu alimamu azali uharumai nchisiwa mtukufu shanzuani ya umwa hivenza ilololoji lahahe izule zingo zahahe leza javano limwane nyasi coordinator nurdini bidraji kwezi mtukufu mzee wa hatu anse vice president de l'assemblée lewe inu ya hunda na mtukufu wa ukaende atende ya imameli wanti pia wa hensi hatu ya ritukuza waja utena hele jia hera isi wa hela ula ujavanu kwezi wanama madepite wahima wawu lelo hele jina laha uwaja utena hele jina lahe ya president de l'assemblée na ni mwanama depite ya washraf na ni mwanama depite blonde okay lolo mjuli na mwana nondo na waja kusena ni mwanama depite Mohamed Murshid na waja kusena ikaunga mwami nuka uhanza rodala mina seduwa razumba vangusimendelea haukange vangu heroho ni mwanama depite Afretan mwacho mba ununu wa hayri shaka utahala ya zali hana huu mjiri huunu mjika ukauja ulione shewe mwenje huunu ubasa uwema siwa shaka utahala na wajia kusena imwanama depite Adinani ikaunga delegasyo wangu ya hemeru wa heka uvia hahe na wananya wasaya wedondo uvili wa muhunda wa mtana nani mkwana mama meru wajava na watukuse shule hino watukufu maulamao watukufu marotablu wajumba wae manawoi ranzi tontuwa hangu dawda jalimu ranzi limanama Mohamed Jalimu ranzi limbaba wahimana woi runusukani wa indaula handu zatu isamad ranzi limanama direktor uruhani habdala ikawo wanu wajomba wana harusi watukufu wanazioni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu gamrongoba nuhele tala wa mnafungua yao ili nsitemle gamrongoba nuwacha kutena hele jina la hele siwa langazija wajau la he mbajini la he ngombe la hu mji wa domoni ni mambie nukaya uwawani marahaba marahaba thumma marahaba inge baka koli njino jina ya mruweshi ya mwanane ya mjibi ze kutuma marahaba rijoi wa ujawani haizora wona rambuda usikuru lo wanu sha gada minu kakabati ikaka mwijua honga mjogu nambia gada rijoi uvarije watukufu wa hele siwa lanzuani magomana wa daula wanama watukufu gambesho ni marahaba hamuna mtune na mwambia nukaya izwe mwana nyasi Muhammad Imran yafanya yarinike mwana hahe unumusada watumba mpaka hamle emergency hauka emergency yu amani na mika mtawani mwaze wamila roa longazija roa longmali roa longzwani roa longmawore waelewe ukaya inu panda ku chini panda ku hamna emergency korengu wana hatu riwa bihane ritanageze famii hauka mkano paruwana kabati nti
ya conservatismo para uma zeba usar como ele hoje me imagine mas não imagine lá que mal ore é mal mundini na volta não sei que nem mana o amjomba já vou ir lá de novo lembrar algo não é só o ministro é só o coordenador é o presidente é a mamã deputada mas eles vivem o sonho. Ruhambajini rijangu rijabambao rijaitsandaya ripasha mvio haya risote jeiswasha mali rijawani rijaifanya haya lero habari sola nzwani kateja kinume rijaheza roho watu kufu rijaheni wa hatu watu kufu. Na ya minu kakamu wabenze sumarunesa na mdo wisi ya isha kota. Ima alama mkuu wapake na ukiri. Likengazicha nishe mungu ya funga mungu mwani. Nielewe na mtu kabutu ya rema uona ufati mwani mwani mshu hangu. Yabu, iso njuhu mmehani kwa mafundi. Haaswa nwazi wa dhanamila. Namkerazi, azia tarsifanya, tarsifanya. Chani daraja, ima namwe na mnaye loka mjo kaya, zeno kwa sinu kisa ndirekti. Wadupia mbazishi, ya bato walo manga. Redi daraja ufiri ukaya, ima na mwani, ima na mfongoni, ima na mamutu. Nani mwana mwikoni, uchofanya, haina mchiwa komori ya dahahe, rivalide, choho ima na kati na hiyo, ya ivaya harumwa kwa mwari, hain wani ikawo kutochikuna. Chatsame uka ifanya mtsamundu, ya mungi la vima ulitena, ya chafanya mada ila uyo uyo uyo. Mahala manu wa jenga. Isha Allah utahala, garjo wa swili, haukaya heze hazi, zifanyo unu nangasi wanu, ya jitihadi, ifamwani madipite wanu, kama minu kaka jwenda tadaraja uwana hatu, mwana mbajini ngojua aje armali bavuliru ya jana prase mwana maafretani yede kamdita mumbote isha dhokana watu kufu na mjomu sami wakaka mjomu mboka ya sindi kinyuwe mbawi inamna mbaru kwa mbalazi isha kama aminu kaya amani kusha tende amani ya nge mame ya wahi kumuri pia ngolo wana. Il y a un gouvernement qui est venu. Il y a l'Assemblée nationale qui est venu. Ou en roi, il est venu. Quand il y a des gens qui font Inch'Allah Ta'ala, ils font un wanahatu, ils font un chien, ils font un Inch'Allah Ta'ala, ça, quand ils sont venus, ils font un wanahatu, Marhaba Bouanzouani, Marhaba Bouawani, Marhaba et famille. Banishek, marahaba ifami mshinda, ngarungo mwezi mungu, izo marrenda, hena na marrenga, rike wanduwa hujibu, na imana ratza ule oke, okay, imana wola, nasomea Kur'ani, roka joka ya ifami ya ilmu, ifami ikawu nga kauja ya ngariye. Mtichoka ashanda avuka ya rimbecha ni mstara kwa shisu mbahi, rimbecha ni wacha kusena na mwalimu ufarunani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amshukuru kabisa. Allah. Allahu Akbar. Sio jiwa pesi mwingine dakika nzima. Mwanama waziri. Olunga swam. Ngosha bashinu. Ya kiraf. Ya rangi makalima. Atu kama aisho mashashi. Chance na uongoha nsalamu karadhi kajaga makalima. Chengwe tukufu, watukufu, wajamalifu, hakika leo, depite Seth Bakari, anzigamanya. Ushuma zimalhaba, tisa minaba, wakawi, ushura, rahanalmu. Awo kwezi, hako mfoshile malhaba, tena mbuse ni mfoshile malhaba, ni mfoshile malhaba. Nimvoshile mara takisha nimvoshile mara tamara saba wala mfu wa mingu wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mara.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu bwana rusi ana wananya hi wafinza waja mtukuzi mengon maude wananya wahe wa hirimu mengon mwahe mengon maude wananya wa komor alinye telma ama risu wa tsaharadhi wakati halio leo na mtuje mtekeleze hidayah ama karna hushudar tuwe mikiroma na maharbi torongo zati hali wahulila wananya wawo watekeleze zi حشمة نزهدايا رسجنا بعض إذا تعرفه يتعرفه هنرا ديامنا يا عبد الله أحمد جوما سواني أكنت أبن هبنا روسيبان نم توم شواه بن فرحة مترفي نزفمي زوا تسنجني بابا زنتي بيا نمي فمي أحمد جوما لبطارة تيفمي يا بابا مترفي تيفمي عبد الجبار تيفمي سكاف وتيجمال الليل بيرس فمي زيزو واسم نحن زنه كما مسو كم وفنزه di barzangi ya wala wawani na iyo ito kaba da solati la isha I siroju vani kamwa biti vavo wasim tashia ni mje mwa tukuzi harma I hafla yo na mnizi mwa tukuzani isha Allah mengonu mantua watashwa wajatekeleze hidayli wananya miratu luwatu anika wa mawastaha wa mtukuzi bahi wa msharusi Itarifaya dunga Monsieur Burhan Alawi na mwenye Ahmad Ali Washehi wasiri na hniza na hurukumbusha I barzage ya uwa na ubanarusi na mwenye Faridi Sula Himibale Farid Suleimana I barzage tukade le 4 riani badameso banda solate la asuri statkazo vavo hamaragina rendre ratukuze zinjema za uwana Itarifa yadunga dia mwenye Abdala Konate Mwenye Abdala Konate ya harumwa hirimu ini ya Bwanarusi Kulaka mjina mwagadie Na mtumshu wahe kwenye Nusra Ali Hussein Nazifamiza wapambababu pia Wasim hutaji ya ni mjemu watu kuze Harumwa hafla Barzange itoka ulo isenki Yende ijima na kazi hisabu za fete Bada solati la isha I kamwa benzi Rijer tukuze izinjema za wana I tarifa yadunga Lia mwenye Nizam Abbas Na mwenye Mwenye Nizam Abbas Tuwa na vani tujuru harma Hirimu hirimu de uyoyo Zimbozi mto zilo mwahonu za nyengi Bismillah masha Allah Mwenye Nizam Abbas Na mtukushwa mwenye Asmin Mwamedi Na sifamiza wapamba pia babo Wasimu hutaji ya ni mje mwatu kuzi harma ibarzangi ya wikamba itokade mfumonsi le siskutu banda solati l'aisha I. Vavo choko de uyoyo rjir tukuzi zinjema za wana. I tarifa ya dunga de fami Mohamed Kasimo Bimbini na fami Salbatera na fami Madarsani ni warmi ya duanjema ya wana wena Hilma Musaabu na mwenye Kasim Mohamed haudhuri labda kashira haudhuria wanawani barzangewe tukade lusiti utu ya niyode mfumu vili kamwa vizi vavo hamarengi na tukuze zinjema za wana hamwiso mwenye amedi wa kwasti maadhi asiri na hniza I barzage ya umwa na wahe mtumshe itoka ule seti ule setini ama itoka de huku ule setini rina barzage hunu itoka ala siriju siroju vani rahipara ukura mtukuze mwenye amed wa kasti maadhi msamdu harma barzage ya umwa na he kamwa benze Vavo resimba bwana rusi ya shukuriye wantu wa mtukuza vani wa katore niraduge hili. Itu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mahandani ndo shukuri ya mchongo ya kaya wangu wa mvira wani, njimu nitukuza. Mandeli kwa uzo niswa wani.
Na mkira thibezi goma na zizo zoka zadelu hana ama wakatu hende tahari lao vani kabla imaharbi meso harusini na shigoma simkaribisha fundu watu mwenye muhu arvedo Allahumma ya basitan ya deni min atiya ya mamila rufi'ati daya kuful abdi kafa آمين من الآمال ما بك ظن الله
زازو وتهم جمعنا هذا من خزائن منيك السميع برحمته ومغفرته وتديم من سواك غنى اللهم إنك جعلت لكل سائل مقامه ومزيا ولكل راج ما أمله فيك رجا وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية فحدث لنا ما منك رجونا اللهم عامل الروات وأصلح الرعاة والرعية وعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرا اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رغية واسقنا غيثا يوم سياب سيبه السبسب وربا آمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.